DJ Smith. You're terrible. Writer. Bioscope Pictures Presentation and Dugo. Special Forces aka Black Seal, title ya movie ukilipenda ni aje. Nimsema na jina Daniel Benhadi tukilipenda. Steven Parrish. Mastering ukulasani ni aje. Kina Dennis Lavari. Michael Bunata. Safi kabisa. Rieta. Miongoni pale baba anakuambia ni mwa wengineo. Warieta. Yote kabisa pale basi ni aje, ni introduction, utangulizi, mwanzo mwanzo vipi? Tulia tulia. Kama kawa hawa ni wana Club Vegas production. Nyuma ya mic ni wako DJ Smitha. Walana. Rieta. Kumbe mambo namna gani? Hapa ni kwa military base iliyokuwa kumbe ni ya kikosi cha wana Russia. Na mimi usiamini already hapa area zenyewe hizi ni mengi yaliyokuwa kwa sasa hivi yanatendeka. Na mimi usiamini kumbe this time kunacho kikosi cha wana Russian waliokuwa kweli wamejifanya wajanja vile. Na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe wale washenzi walikuwa na plani na nia this time ni ya kuja kuuza baadhi ya missile warhead ukilipenda. Mambo namna gani? Miongoni mwa waliokuwa kumbe sasa wale wafanyakazi, kuna huyu mwanamke pale kike, mtambue na jina Natali. Na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe Natali alikuanga kwa sasa hivi yeye mwenyewe ndiye yuajua haswa bia, yani baadhi ya zile silaha zenye zatoka na zinaingia ndani ndani. Mara moja kumbe alamkulia, ni kumaanisha ni kwamba uridi hapa kunaonekana kuna hitilafu fulani. This time masoja wote kila moja sasa hivi lazima angalioje kukaridho. Safi kabisa. Kumbe tata kike nawe je kumake sure ya kwamba ashaweje kumuita mwanaume atambulikane na jina General Rubova. Sana sana nawe je kuja kushughulikiana, kuja kuangalia hali iko namna gani area zenyewe hizi. Kumbe baada ni ya generali naye pale kuja kuingia, sababu yuaelewa chenye kinaendelea. No, this time eto prosto ni palacio vari wazi alioje kumkanganya kike na kuja kumuonyesha kuna jambo baya labda pale. Basi kumbe kunaonekana kuna hitilafu ya mitabo kidogo, na ile aram mala yoyo na ikaweja ku, yani kupata kunyamaza. Mara moja kumbe juani kwamba Nataria aliweja kuelewa vizuri already kweli hapa kuna ufisadi wenye unaendelea chini ya maji, na sanase na kike mwenyewe hahitajiki na akiweja kuja fahamu maneno yenyewe namna gani. Kidogo kuna moja kati ya zenye zilikuwa ngani road area zenyewe hizi akiweja kupata kuna mabuyu hapa kumbe sasa hivi wanabishana. Moja kwa moja makauzi wakoja kuonyeshwa ya kwamba eti pale basi wanaitwa na General Rubov. Kidogo hata nyinyi pia mnaongoza nini hapa, lakini Natli mwenyewe pale mipago aliyokuwa nayo kike ni kuja kumake sure ni kwa basha kuja kujua hili lori na limebeba nini kabisa. Yes, venye alikuwa gayua taraji chunguja uride pale kulikuwa gana moja kati ya zilizokuwa ni missile warhead, na kike akaona habari ya kwamba hawa washenzi wenyewe wako na plani za kuja kupata kuuza ile burungo. Mara moja ilibidi kwa sasa hivi naweje kupata kumwendea aliyekuwa boyfriend yake hapo awali, ingawa ni kwamba kumbe wa sasa hivi wanafanya kazi tofauti. This time lazima angalioje kutafuta usaidizi kwingine, kwa sababu ni kwamba already kulingana venye mambo sasa hapa venye yanaonekana brother yataweje kubaki kuwa mabaya. Santi sana. Mara hiyo hiyo kumbe baada ni ya Morio na pale basi kuja kupatiwa ripoti, alioje kuonelea kuna ringine, lazima angalioje kumfahamisha aliyekuwa juu yake sasa yule General Rubov. Zaidi ni waweje kumake sure ya kwamba this time washaweje kumzima Rubov kabla aweje kupata kuuza ile missile warhead upande wa pili. Najua ni enzi na nyakati vita kati pale basi kubea wana Russia na wana Chechnya zilikuwa gazime baba na alivilivyo. Ti pravi mazilo stop pazanila mia. Rieti generali alioje kusema yenyewe kiki amefanya jambo la maana kuja kupata kumpigia simu. Na ukuli wa mabon kwa this time ataweja kulituma gari lake mwenyewe binafsi lije liweja kumchukua kike, haswa sababu washaweja kuelewa kike mwenyewe pale Natri na yuko tambani. Mara hiyo hiyo kumbe this time unaweja kuongoja dinga lake, lakini kubi uridi pale Rubov na gege lake tiari washenzi walikuwa gana habari supu mwenyewe washaweja kupata kufahamu kuna siri yenye inaendelea kule kwa lile kabi, na wako na zao mipango. Mipango namna gani brother? Tizama kabla kike aweje kuingia kule kwa lile dinga lake bufu. Yani lile lake kanor maboride ni mabaya kidogo. Ilisemekana eti wanyina mwenyewe kwa sasa hivi manzee naweje kuingia kule kwa lile Nissan zaidi katekwa nyara ghafla, na kamtia hapa maskini pale amehandwa iko nini writer liwe liwaro roli, yani pale basi kumbe ni aje ni soli shachomoka kumbe jamana mwake guwe la mutumia atia haraka haraka tata vuta ni kuvute ni kiduati ino dia daika aga kakando
right time. Wololo, kamze mesikishwa ni kwamba kube tata hivi ni aje. Amefuatana na lile, yani lile ni so. Haswa sana sana kube cheki majagri. Na walichukua tuktuk faster faster. Alala, vutani kuvute upande wa pili kule mtaani. Mambo namna gani maskini pale kube muuzaji wa kibada na shagai. Na nyweke. Ndio kula yera. Wase wase. Hapa siku nzuri na kueleza. Kirede. Raia wanashangaa kwani kuendaje hapa. Wololololo. Makosa wasa watu tukando wenzetu vile vile kado oi maskini mzai namna gani chunga majangili hawacheki na wewe ai watakuangamiza hawa wajiga maga iko kwa na mudo karudo wa lipua pale basi lile dinga kumaanisha ni kwamba maskini kike wetu ameniusiamini hana mtu mwenye kwa sasa hivi anaweza kapata kumtetea brother lo ni kubaya BNN World News na kujua ni kwamba kumbe wa sasa hivi nikakwambia side za Moscow ni gidhana wakati kube sasa vita ilikuwa imechacha zaidi kati ya wana Chechnya na wana Russian. Na amini usiamini already wana CIA pale basi waliweja kuwa wapata kuigiria area. Na zaidi ya sana juu ni kwamba kumbi already pale kulikuwa gani kubaya sababu gegera kikosi cha wana Chechnya kilikuwa kimewababa pale basi ma operative fulani waliokuwa ni wa kikosi cha wana CIA. Jambo na lenye na bamo kube wa tata hivi wana Amerika juu ni kwamba kumbe this time hawakuja kuwa wanapendeswa naro sababu ni kwamba hawa wajiga wenyewe hawajui kesho na hawajui kutabua kazi wakipata yeyote maskini pale akiwa ni mwana Amerika wafikiria ni mwana CIA na wanamuagamiza independence. Yeah, tigithana wakati wenyewe kumbe kuna basi lenye lilikuangala semekana already hapa kuna wachache walikuwa wametekwa wanyara. Safi kabisa kumbe mwenzetu pale Mr. Ricking yani Licky Yana. Daniel Benhadit mwenyewe aliyoja kuigia the stream pale akidai yeye mwenyewe ni mwana reporter wakiwa na mwenzake Mr. Cameraman. Whatever your message is, we guarantee America will see and hear it loud and clear. What do you say? Давай. May is CBN. May at the end zaznia na kamero. Vinie kreativ. Me možem zaiti. Eh? Okay? Right. Kauzi kube sasa hivi aliweza kudanganywa na akaweza kuonyeshwa vizuri ni kwamba sisi wenyewe kabisa pale ile message yenu mnataka ndio iweje kuwafikia wana Amerika itaweza kuwafikia kwa njia moja safi na maridadi. Safi. Ni wana Chechnya nikakwambia already kweli ni kikosi cha makauzi hapa. Kumbe amini usiamini hapa ndio kulikuwa gana moja miongoni mwa wana spy zaidi ya sana alikuwa ngani mwanamke. Maskini kike mwenyewe kwa sasa hana bahati. Right. Mwenzetu kumbe kawaida Jack pale basi yajifanya yeye mwenyewe ni moja miongoni mwa wale wana report na jamani mara na wakati wake wa kwanza pale atakuja kushika video kamera. Kwa sasa Rieta na majagiri wenyewe wanadaini kwamba sisi tutapiga na wana Amerika watatutambua. Sisi hatucheki na wao. Kwanza wa maspai wanatuma tu mangoja tutawamada tu rife rife cheki. Na kumbe una habari mwenzetu akaja kuuliza ya kwamba kama kwamba huyu mwanamke yu afaje kuwa wa sasa hivi. Can I get a picture of it? Right, can I get a picture of it? Hata kama una mada umade sasa tukijiangalia rife rife. Cheki mambo. You're going to do it anyway. Right, you are going to do it anyway. Pole sana muwe kama sasa tunaangalia dio kabisa pale dio dunia iweje kuogopa. Right. Yetaru kuweja kusikia vile. Eti ni kwamba kube ataweja kupata sifa. Aliweja kuona yenyewe hilo. Yani hiyo ni purani moja mari ndadi. Okay. Ni huo. Right basi. Na mwenze tukabidi eti this time naweja kuchukua nini. Kamera woshe pole sana mami. Same. Yes, habari ni habari na ni lazima pale ifike exactly venye inahitajika. Okay. Yes, ogea kidogo alafu fiatua nyangao. Imagine. Sorry. Sorry. The news is the news. Yes, news is news. Ndiye dewera. Wololo. Makosa. Lakini kube ni aje maskini wana Chechnya wasiwe na habari ya kwamba. Wenzetu walikuwa gapare basi hawa ndio wale wa Diangara. Wana secret service ukilipenda gafa. Eh, ngoja ngoja. Kidogo ni hebu nibambie hapa buda boss ni kuonyeshe. Oi, maskini pale basi kube machizi waya huyo pata wadaka. Kisha wengine pale basi pata wa marile. Buzi ndio waga tutaki. Hello hello. Safi safi majagiri pale basi kube kado kado. Wewe na wewe. Ura haiguati. Ah, mimi nimekaokota. Swafi lakini bahati ya Maulana already kube yule kike kidosho mwenyewe na amepata kuokolewa. Warrior. Hiyo ndio zobia wenzetu swafi kabisa kumbe jua ni kwamba Mori alikuwa kwa kikosi cha wana wa yani special forces na kumbe tata hivi ukaweja kucheki ni mwana freelance wanga yu wachukulia zile jobs zenye ni Diangara Diangara. Na sana sana already hapa side za Moscow based na kuambia kweli tata hivi ameguayo na ameleweka vilivyo. Warrior. Mara hiyo hiyo kumbe this time already ni aje aweje kupata kujipa shughuli. Kumbe. Kidhana wakati wenyewe ule elewani kwamba kumbe kuna noma. Zaidi ya sana jua ni kwamba kuna huyu kike na jina Natalia aliyoja kubambwa na supu mwenyewe kumbe this time. Elewani kwamba kumbe this time
akiweja kuachwa mikononi pale mwake General Rubov na kikosi chake, kike mwenyewe na atapata kuangamizwa. Wasana wakati wenyewe chunguja, hapa kuna makauzi wenyewe walikuanga sana sana wanasororana na mwenzetu. Wazi wazi wasana wakati wenyewe kube, kuna huyu mwanaume atabulikane pale basi na jina Ivan, mwenye aliweja kududa area zenyewe hizi. Alright. Iko nini? Mori hapa kumbe sasa kuingia kwa gari lake. Aloja kupata already pale basi kuna kauzi mwenye dish time pale basi anabishana na yeye, lakini kube si kwa muda mrefu. Anamjua vizuri huyu chizi manze pale hawata bishara gafra. Ndeke turagi yani na mudu. It's gonna be very dangerous. Put them as dangerous as riding a bus these days. Ivan, what the hell are you doing in Moscow? Right, Ivan, mbona nini unafanya hapa Moscow manze pale katikati ya gari langu buda? Lakini kuna noma sababu nikomba kube Ivan mwenyewe ndiye alikuwa gapare amepatiwa kazi na kikosi pale kilichokuwa nchawana KGB ukilipenda zaidi. Na sana sana kaujua kumuonyesha mwenzetu ya kwamba kunao hawa washenzi wenye wako na mipango ya kuja kuuzia wana Chechnya, ama already kunayo moja kati ya missile warhead yenye imeperebwa toka upande wa pili pale kwa base fulani. Noma ni kwamba maskini pale kumbe this time Ivan mwenyewe sasa hivi na yuahitaji kikosi cha wana CIA na kije kiweje kupata kuwasaidia. Sababu ni kwamba kubi uride kweli, kulingana na wana porizi hapa saidi pale basi za Russia, ufisadi umejaa ndani yake, hakuna karau mwenye kwa sasa hivi na weja yuaminika kwa ile kazi. Lolo, hukumu sasa kumbe ni kwa mwenzetu, haisulu basi kwa sasa hivi na weja kuongea na masupiria wake, at least waweja kuenda kumtoa kike pahali na penye yuko kule kwa lile jela, upande wa pili kule sasa kwa lile kambi la kile kikosi tawale makauzi. Kamane vipi? Safi kabisa mwenzetu aliyoja kudai ni kwamba kumbe hapo kesho elekea side za US, ni kumaanisha ni kwamba haina noma. Ataweja kuenda pale basi kutoa mawasiliano ya mwenzetu. Kumbe kidhana wakati wenyewe Ivan vile vile alikuwa amemulikwa na hawa magaidi. Vipi maneno? Haya mambo hayafai pale basi kumbe akiweja kufika. Kumbe huyu huyu adai pale ama yuulizia direction. Kumbe orende jamaa mwenyewe ni nyang'au. Down here. Rarala, mwenzetu akielezea gafra. Kalumana tena vinonzuru. Iko nini? Kamunyua kakiarume. Miki mwanyua kia mudhukira. Ae, washenzi iko nini bana? Raita, walicheza na wrong number. Mwanaume, napa kuwa pembeleza washenzi. Ni makushoto kulia. Yes, mangumiza kilo. Makosa, makosa, manze pigwa dabro pale kando ni aje. Ivan chomua buduki maskini pale besti na kuabia liweja kupata patwa. Maridhe bodo akwa kafra uanyangao, lakini uishe maskini pale kamze vile vile na inakuambia lipepetwa jagri na yakafanya wakichungi staili kufa wacha mali brale. Lolo walolo walolo, maskini sasa kumbe una habari venye mwenzetu alikokuwa pale ni best wa Ivan tangu kwa muda mrefu. Amini usiamini oride, kumbe kuhusiana na ile job yenye amemwambia oride akaweja kuelewa hapa kuna maneno mara hiyo hiyo ilibidi pale basi naweje kududa mpaka side za Washington DC. This time naweje kupatana na director wa kikosi cha wana CIA na amueleze haswa kulingana na venye mambo yalivyo sasa hivi. Rick, National Security Council would never approve. I understand, but she's the National Security Council will never yani approve. Kulingana na venye kweli sasa hivi wanamjua Ivan vizuri, jamaa mwenyewe upande wa pili kule saidi za Russia amewasaidia sana. Kamza yenyewe pale aliyoja kudai ni kwamba off the books ako sawa, lakini kumbe sasa kulingana na sheria hiyo ni noma. And I think that's the last we could do for him, sir. Officially, the answer is no. Personally, I agree. Right, officially the answer is no. Personally, I agree. Hiyo kawaida pale basi kweli ni cheki yenye itakapoja kusimamia shida na shughuli zako zote. Make sure ni kwamba kubwa watata hivi umerudi side za Russia na uweje kuwachukua kamjeshi wenye kwa sasa hivi wako pale off record. Na ukisikia ni kamjeshi wako off record, hao sasa mwanaume utajua pahali na penye utakapoja kuwashughulikia. Right. Mwenzetu kumbe tata hivi already pale basi naye yuajitambua. Haina noma. This time kumbe una habari vipi, washaweja kupata kuboga na sonko wake, na this time naweje kuhakikisha already pale sasa hivi ashaanza kuwashughulikia wale washenzi. Sana sana na anajua kamjeshi waliokuwa kube wanafanya kazi na wao. Alright basi. Mdogo mdogo kwa tata kumbe this time alikata kauli ni kuja kujipata upande wa pili kwa base fulani. Hapa nako uanga kunaitwa Krasha. Yote basi kumbe tata hivi ni aje. Yes. Ni kule unasikia gazile vita za underground. Sana sana ukitaka pale yani do ya haraka haraka unakuja pale basi unangolewa meno mbili hapa. Cheki. Kwa leo hii nakuambia kaingaingi amenyonyuliwa juu juu na wakile. Nuka watu nyalile. Eno gilde inapata nayo mzuri. Wow. Vipi? Wakile ni makumende. Kuna mwingine hapo. Yezi fike ngiri mbili. Safi. Area zenyewe hizi kawaida kubwa sasa hivi. Vipi?
Aha, kuna makauzi wanajua kutengeneza pesa. Yes, na kuna wenye kumbe sasa hivi wanajua kuenjoy wale wengine. Right. Andoka andoka waje kusemekana kana kwamba kuna mwenye na yani anazushiana na wakili ikasemekana dio. Kibwe kidogo mwenzetu naye alikuwa gaili zenyewe hizi. Akaoje kumpata best yake pale atabulikana na jina Liki. Liki kawaida kumbe tata hivi alikuwa ni mmoja miongoni mwa waliokuwa pale ma super soldier igawa ni kwamba kumbe siku hizi jamaa mwenyewe huanga yu atafuta chapa pale basi kumbe na kuja kutishatisha kwa vita zingine kama hizi. Alright. Msiako na ngiri hapana ataka kuisusia sababu anajua pale akona brother yake mdogo atabulikana na jina Joy na Joy ni moto wa kuotea bali. Alafu ameje kumuenjoy pale wakili mpaka ingize njeve. Alafu mtupe Joy upande wa pili. Wameje kuwa na ngiri mbili pale mara hiyo hiyo. Kimambo. Welcome. Morio kumbe sasa hivi libidi pale basi kweli ni kuja kuenjoy enjoy hapa. Ehe. Riki nakwambia ni mnoma huyu. How about you, son? Yes, ni adza kizana. Unaona adza unaweza piga wakili. Na ni hata kuwekelewa doe kizana adzi nako. Unaitwa Zoe na kumbe sasa ni brother yako wameuda purani pamoja. Woza. Vipi baba? Cheki. Akakwambia pale basi kumbe alikoja kumuenjoy chizi mtaani, akaja kumkujia Zoe akaja kumuuliza ni aje. Ufala uangana diet yeye mwenyewe ndiye mnonzo pale mtaani. Ukiingia huku uanzani, unaweza kumuonyesha venye unaweza fanya, si ndio? Kitu kaa hiyo. Singe tu hapa hivi basi. Niekele ngiri yangu. Ukishinda already pale hizo ndo nitashinda juni zako. Najua kumbe sasa pale ni mabro already kuli wameshi yani wameshirikiana pamoja. Sasa wakili asiwe na habari ile karata ameudiwa. Yesu boy manze pale kumbe atakurambisha rami. Wazi wazi. Cheki. Hiyo chapana mniweke vizuri manze. Ehe, hiyo ndio denga yangu ya mwisho kidogo. Hapana kuambia ni kunoma maskini pale basi kumbe wakili chuga. Kumbe kijana aje. Alikuwa ngapa mdedre. Kiasi kwamba kumbe sasa najua ni aje. Hiyo ngiri ya brother yake manze hiyo hawezi takaipotele. Cheki. Iko nini? Ni aje. Wakili. Mtu dalua kana hinya wa mwili. Kuruwa na ulimo wa mwili ni ugokuwa. Hapa ni ujanza brother. Yes. Aya. Iko nini? Boy boy manze we. Ni ndo konya ndo lake theba ke u. Gire ya gulite berere ke igane. Wololo. Makosa kumbe kijana alishanganga kwani. Wase wengine wanaona kangana tu ni miku. Yani kumbe ni mabode wako nazo kubwa kubwa. Wazi wazi. Iko nini? Aha. Mwanze tu kumbe tu hapa yuwe cheka mdogo mdogo. Riki kumuona. Aliona pesa. Ah brother brother. Mwanze mda mrefu brother. Tuzapatana zo. Unafanya nini hapa? Safi safi lakini kumbe una habari noma ni kwamba already beshte pale basi yuwajua haswa. Hawa pale basi maboy wanakuwaga ni mahasla. Ehe. Right kumbe badi beshte bada ni ya kuweja kumuona mwanze tu hapa. Yes alisahau higi na pesa zake. Ngori kaweja kutokelezi ya pale basi kumbe ni aje. Mwanze tu mwanze katika harini ya kuweja kuulizi wa chapazi kwa api. Mwanze mwanze. Ini kimudu. We bias ya kwa. Sasa kuulizi ya dori de kumbe sasa kuna wenye wamegawana do zake morio. Hapa sasa ni ngori. Wata mwanze tu vile vile pale basi kumbe ni aje kuingiriri ya kati. Kijana vile vile. Tula muhura. Kata kidogo yego kuwaturie. Sika ya. Mbaas. Nikenyo unasikianga pale basi ni muhirega. Kara kara kara. Walala. Wasi. Tunasumbua ni ya nini? Karaka raka. Faster pale basi kube ni aje na wenze tu ikabidi pale basi ni aje wajikata kate. Walala. You know me, always the reaction is man. Son of a bitch. You okay man? Yes mso uko saa. $1,000. Iyo ili kuangani dhawe yangu ya muisho na ime go missing baba. Underage my ass. What you doing to me? Wena ya nilikuambia manze mtu kishinda unaendangia doa raka raka. Changa ushenzi brother. Nini mbaya kitenda kufunza mpaka lini? Sana boy ameshinda vita. I'm used to it. He's been doing it for the past 19 years. Wait a minute. You're his brother? Yeah. Yeah, he's my kid brother Joe. Joey meet Rick Castle. One of my special. Wazi. Joey meet Rick Castle. Huu ni brother wangu manze pale basiku. Yaani huu ni mzee wangu mwenye nimekuwa nikikuelezea. The one and only. Billy told me everything about. Billy aliniambianga kila kitu manze story kukuhusu brother. Imagine. Haswa kijana naye pale basi kumbe alikuwa ngatiari pale yu apendelea kuna wakati mmoja angaliojea kuwa ni wana special forces lakini kuna noma. Kidogo kumbe wa sasa ni aje pale basi Billy aliojea kuonyeshwa kuna mishoni. Na mishoni yenyewe unafaa kuwa sasa hivi already pale basi tutapatana kwa hoteli fulani hapo kesho. Noma ni kwamba kumbe wa sasa hivi already naelekea side New York City pale basi kwenda kumpata Onir sababu ni kwamba kumbe already hii mishoni yenyewe pale basi inahitaji kamjeshi wale vichwa ngumu. Lalala. Yes. Yana kekravi na bela. Hii ni mbaya. Kwanda, buda. Yes. Lazima tutokeni hapa.
kila. Yeye, pesa tumeshinda lakini pale bado tunadaiwa. Yes, shikiria hii fea na usiende kuchezesha. Yeah, wena tunajua ni gabura mwingine hatari. Lakini kumbe beste hapa hivi bili aliyojua kumuonyesha ngani aje mtu wangu Ricky. Ah, mbona kijana si kama tuandamane we. Chunga sana kijana mwenyewe kumbe sasa ni hasla wa kawaida kuja hapa. Mishoni zenye uwanga unajua tunaenda anga kweli si mishoni hivi hivi za wana. Ni any time manzee unaweza sikia mtu amerudi hapa via kiwa kwa yani kwa body bag. Right, tunahitaji experience buda. Yeye, wewe tupatane wachana na kijana. Haisulu. Liweliwaro lakini kumbe sasa hivi una habari namna gani? Warrior tuna upande wa pili kule side za New York City bado kuna mwingine hapa tambulikana na jina Onir. Onir mwenye kumbe watata hivi uridi pale aliyojua kuhusika ni moja miongoni mwa waliokuwa na special forces lakini siku hizi amekuwa ni mwizi. Yaani mgodi wa mamoti. Yes. Wani dinga gani? Kubesa sana gashwiri na mshoni yaze unachikile Mercedes Benz iko pale. Hiyo ndio tunataka uperembe haraka upesi manze. Ufikishange destination already jambo utaja kupata do yako ikiwa hapo. Wolelo. Safi safi kumbe mori unayekumbukwa sasa hivi. Juasha vya kuangani hasura wa mtaa. Kumaanisha ni kwamba kweli kwa job zingine noma noma kama hizi mori na anaeleweka. Asante sana. Kubekwa lile dinga lohi yake unajua kuambiwa perembe lilikuwa already pale ni la genge fulani la kikosi cha majangili. Wololo, kama kawa, Onir ndiye huyo. Ndogo mdogo ride pale basi kumbe na wejo kudunda inadi katika hari pale basi kweli ni kuja kujishughulika, yani kujishughulisha na story. Kumbe kauzi mwenyewe pale kashwiri naye, na wejo kuwapigia warema jambazi simu, na wejo kuwabia ni kuwaba kubi ride jamaa mwenyewe wamepereba. Wabra boss, wizi wa nini? Wololo, makosa makosa kumbe kuja kuangalia ile sura aliyoja kuona ni yake Ricky. Ngiza mwili hapa buda manzeni likuanga nafikiria ni sinyajo. Koshi dagani? Hii mudo kawagulida Mercedes. Ushaiba ingi Mercedes nini? Lakini kumbe una habari vipi? Jamana muonyesha hapana ni mwenyewe nawekea vizuri. Imagine. Hii ndio ile job yenye kumbe siku hizi mimi huanga nafanya mtaa. Walala. Don't ever get behind in your payments, Ricky boy. Yeah, yeah. I hate to have to jack your ride. Hey, lazima ni kule buda. Na siku manisha ni kwamba kumbe kusare ujeshi. Hiyo pension manzee inge ni tosha. Hii dinga, kuna destination fulani tunaifikisha, tukishaweja kuifikisha, at least kumbe sasa ni aze. Chapatu utaweja kuwa nazo bampa kwa bampa. Para hiyo hiyo kumbe this time unaweja kuchomoka na kale kamoti. Kabisa kumbe tata wakibonga uride kweli ni aje Ricky Kaso mwenyewe kunayo job yenye amepata side za Moscow. Na this time yuwa wataka, yani yuwa wataka pale kuunganisha kamjeshu wakiwa wote. Wenye waliokuwa nao pale basi kwa kikosi. Sana sana kwanza ni waweja kushambulia kale kajanta kenyewe kataweja kubaki kuwa ni kazi kutatu. Kisha na maana waweja kurudia kila mtu maisha yake ya kawaida. Ulala. Hakuna mishoni ndogo. Kumaanisha ni kwamba kumbe tata hapa ni aje Onel kwanza alianza kuzusha. Sabu ni kwamba kumbe uridi pale kuperemba idinga. Atawajua kupata ganzi za kuja kujisimamia wiki moja wacha hizo siku tatu zenye pale hapa Kaso uliyomwambia. Lakini waje uchunge sana sababu ni kwamba kumbe already lile gari lenye akabejwa kuabiwa perembe lilikuanga pale na wenyewe. Na wenyewe lazima kumbe this time angalijua kulifikia sababu already kube lilikuanga pale nazo madawa za kulevia. Iko nini? So afika kabisa this time kwanza unaje kufika upande wa pili kule kwa ile destination. Moja kwa moja ni mpaka upande wa pili kule Daniel ile warehouse. Ngori ni kwamba kumbe dinga tu kufika already kweli kamjesh nao walikuanga bampa kwa bampa brave. Kagua mambo. That's funny. Usually return these things to a Yeta. Kwani huanga manze pale basi unafuata wana kamja shama vipi? Chungujo wanyo wanachomoka pe vini ya kina mtu wenyewe. Na wako serious vinonziru. Kumbe uridi wenyewe ndiyo walikuanga wenyeji zile madawa brother. Iko nini kwanza kumbe this time hata kuna kuongea na mwenzetu. Ni wadunde upande wa pili kule kwa boot kwanza kuangalia kana kwamba kuna zile burungo zao ziko inadi. Iko nini? Cheki cheki uridi ka briefcase pali na penye kalikuanga kamesundu waka kosete. Wololo wololo. Wacha ifunguliwe uishe maskini pale kumbe wenzetu kuangalia. Yeyai makosa. Mtu wangu hapa nakuambia kumbe umekarangwa jo. Yes. Cheki cheki. Wacha kwanza tu confirm kama ni baking powder. Iko nini? Ehe. Yetsaya. Selasia ikitu iko fiti. Puyaka. One dio we Jesse. Ona biari. Jikelia ina mpesa. Goko dire we. Ufala manze tukimuachilia kata umana noma. Gafra. Kabla pale waachiliwe ili semekana ngaze. Kainga inge. Fiatu wa mafala. Lo. Kube anacheza na akina nani. Wololo wololo wololo. Washenzi. Chunga. Faya wawa. Kainga inge akilizili ruka pare basi kilomita moja juu. Kisha. Ama fala wafuatwe. Cheki. Gengera washenzi manze pare basi kweli nimecheza na marong namba. Ikoni ni wewe.
swafi swafi wenze tu hapa lazima waje kupata kujitetea mikononi pale basi kumbe mwale mafala yeta kaliki inywe watu wanaeti yotuko ehe la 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 e brother nakwambia pani la sharasha cheki wajinga bahati hamna mwadhani kalia tu akili nao tukacheza na kina nane vipi tata unda plani haraka upesi manze pale basi kumbe ni aje rusha pale mtungi kisha lipua lipua kaingainge iko nini nila na hiyada na sura jeshi no vitoge horia wololo makosa makosa saa una habari baada ni ya O'Neil pale basi kuja kuona lile sagali metendeka kaja kuona yenyewe itabidi pale aje kutoka mtaani kwa siku kadhanga la waje kupatanga pale kumetulis goko kwa kanite mudu akwa ndedo hado hako hila wiki igere yes hiyo mission ni aje hata hapa nilikuwa gani na kopoa yenyewe wala na nimpa kasubuhi kesho yake kumbe una habari vipi kata kauli already kweli ni waje kupatana kule kwa lile hoteli pale na penye walikuwa gawa ameahidiana rieta ndogo mdogo kumbe una habari vipi aliyoja kumpata billionaire vile vile na kijana mwenzetu pale mdogo na jina Joy lakini jua ni kwamba kumbe already mwenzetu aliyoja kata stories zake Joy jua ni kwamba vile vile jana kuna fala fulani alikuwa ngapara amemwedea akasikia kwamba kumbe mjiga mwenyewe aliyoja kujihusisha na yani vikosi vya wizi na mjiga mwenyewe akaja kupatwa marisasi rub off on you Jesus well, no hey, you know, start with me tonight yes nilikwambia yanga manze kujihusisha na wizi utapatwa na maridhe mbaya iko nini we got together here yes wasa nafikiria anga pale bado tunakuanga pamoja huo mchongo wanao manze nafikiria anga uliisha zile siku na nyakati mlikuanga vijana nyinyi ni mabuyu siku hizi bana niki yeah una anafanya nini hapa kijana kumbe ni aje akadaini kwamba kumbe amekamkumzidikisha yani amekamkumzidi brother yake asanta don't worry about it all right sijali kumhusu kijana amekamkunizindi at least lakini kumbe already hapa nakwambia Billy ni mtu wa kuunda plani zingine wazimu wazimu anataka waje ku make sure na kudhibitisha ni kwamba kumbe kijana mwenyewe pale basi kweli yes ashapeje kuchukuliwa go hapa lazima watawejwa kuandamana sababu ni kwa Bakube hii job inahitaji pale kama jeshi waine lakini kwa kusikia ni kwa Bakube mmoja mwenzao alidedigi mwaka jana makosa Morioni haja kuendea tule tuburungo gafa. Mujiga lipereba waret. Alafu kijana hapa ni amshughulikie faramanga. Ini. Yet, yet. Ini kotraona. Muona kio sio moto kubwa. Sorry. Ah, wewe na kujua bili ulilipa huyo kijana. Ulilipa karudo pesa gapi ya kuja atadiko hapa? Sikumlipa do. Do yo kumulete biashara. Ulikuwa umemlipa ngapi? Eka kule nyeni wana jiguwa nyeni nijeta uwa Joy mutumbaye hapa I mean, no way, I mean that was a real thing right lakini kumbe ni aje pale basi una habari mwenze tu alikata kauli namna gani bada lapa hivi bili ya shindi ya kiojwa kugu yani kupanganga sanda kuambia aje buda usikie ubro ni mnoma nimemfunza kila kitu chenye najua jo again come on Rick, what are you saying? Unasema aje buda? I take full responsibility for him. Does he have a passport? Right, akona passport. Yes, ande umeanza kuingia pale kwa laini buda boss. Passport ndo hii bana hata iko na miaka 5. Wazi na ujunge ni kwamba kumbe sasa hivi wenda utamshughulikia pale brother yako kwa kila nia na njia wazi. Kwa sasa hivi wachana na kagore, ushaweza kupatiwa job nyingine hapa ya kuwa mwanajeshi. Na venye kijana pale yuwapendelea hizo job zingine za yani job kama hizi za hatari za kuhatarisha maisha yake. Wazi wazi. This time hakuna lingine Black Sea Coast Crimea ndiko pale na penye kweli walikoja kujipata. Riot mwenye boat kwa sasa hivi anaja kuonyesha kawaida yani kama kawa mishoni pale ni siku tatu baada ya siku tatu yeye mwenyewe atawaacha. You can do it. Yeah, sure. Yes kijana. Sijali ngara hii manze inaitangwa good luck charm. Hii ni noma. Yes. Hey, thanks. Remember, if you're not back here in 3 days time, I cannot take you up. Right, if you're not back here in 3 days time, utaweza kuogelea. Tazeni na mimi. Mbona ni atuogelei?
tuta make sure ni kwamba kubeguidhana wakati wenyewe na tumefika. Wazi kabisa kumbe tata kuna lingine. Kama kawa at least manze pale this time waje kuelekea mpaka area wafanye mission yao kutafuta ile missile warhead haswa waweje kuitoa mikononi mwa wale wa Diangara kisha na maana wa make sure ni kwamba kumbe tata hivi na wamerudi haraka iwezekanavyo. Area ni rashi na ukasikia kwamba kumbe hapa kuna ngori. Sana sana manze kumbe this time wana Amerika kupatikana kwanza wakiwarundo kama ila wenzetu wataweja kuli yani wataweja kusema vizuri ni nini na chenye kimewaleta area zenyewe hizi. Chunguja mambo right moja kwa moja basi hakuna lingine ni waweja kufika inadi mwenye boti naye kwaweja kusken kwamba kumbe mzai mwenye wataweja kukamu baada ya siku tatu right mambuyu ni aje kila mtu pale basi ni mngaro kumbe wasana wakati wenyewe already kweli kuna kamjesh wana coast guard wenye huaga kweli wanalida area vinonzo zaidi ya bere gafra yaliweje kuonyeshwa jisunde wengine hapa hivi nao wana diary de kweli ati kuna mgojwa wa kifafa jamaa mwenyewe amerazwa pale chini kamuni jeshi yaje hapa tunahitaji usaidizi lakini kumbe ni aje wana coast guard nao chungeni saidi kwani wenye mna deal na wao hapa na kuambia kweli ni marong number noma wewe nini mkoja kufanya hapa na mmetoka wapi kabla ulize zile maswali brother na kuambia ni kunoma kaya wewe waya mwadhani nenaku malizia wajiga nyokea yaisa kunjo kipande ninako boy rangate ini ni kazi haraka haraka hiyo story manze pale ni mambo kumaliza imagine wana kuambia kumbe ni mapurokisha hili gari lenyewe niliweje kupata kusundwa haraka haraka kisha na maana kijana na daini kwamba manze hata nasikia fiti manze sasa tuko mishoni ya kijeshi. Hey, yeah. Take that piece of shit and mild out. Right, hiki tu pale uweje kuenda uisunde na huko. Alafu yes, unafikiria kesho tutatembea na nini? Jamaa kaja kuonyesha hakuna noma. Ukipata gari nyingine, tubadilishane na hii. Yes, mi uanga naenda na Mercedes buda na unanijua tu pale. Nikiamua nikupereba nitapereba gari la kishua. Wazi wazi, niaje maboy? Yeah. Muko sete. So afisa wa fiori de kumbe this time tulijua kujikata hapa mishoni unasikia ni siku tatu already kweli tuje kuwa tumejipa shughuli na tuishie ishie. Brother kona kumbe anafikiria pale penye gari limeangalia ndio tunaenda. Hey, wewe dogo. Totiravie kafuko. Toka na huko. Wazimu. Rieta. Institute for Mental yani mentally ill. Imagine hapa ndiko pale na penye kumbe sasa kike wetu alikoja kuletwa. Manze, ndio ile rima ulikuanga unasema unaperemba. Nini ungepereba gari nyingine mzuri. Hapa ni Moscow kunaga magari ya haja. Wacha kidogo kumbe una habari mwenze tu kuja kuangalia loja kuona ngani aje. Hapa hata venye inasemekana pale ni madhara ya hapa. Amini usi amini ulinzi wenye umewekwa ni kama kwa jera kawaida. Na hii ni kumaanisha ni kwamba lazima wangaloja kuhitaji usaidizi wa hali ya juu zaidi. Na sana sana tena pale basi usaidizi wa mtu aliendani. Na ukweli ni kwamba kumbe wanajua exactly pahali na penye pale basi watakapoja kwenda kumpata mzee kama yule. Ikawa ni kwamba kumbe kamsemo mwenyewe kulingana na mwenzetu hapa kweli Mr. Rick, yani Nick Castle anaelewa vizuri mjiga mwenyewe anakuaga expensive yani uaga yualipisha pale bei kali. Alright basi. Mara moja walikata kauli pale kumbe nikoja kumwendea kamzai pale atambulikana na jina Mr. Francis. Sasa Mr. Francis uka kama pako wake. Ungalaja kufikiria pale kumbe mse uanga yua deal na machuma. Dio, machuma sasa pale basi hii ni party job. Lakini kuna ile job kamili yenye mzai mwenyewe huanga na sana sana na yua ifanya. Lalala, tizama mambo ni aje aje. Washenzi wenzake hapo ndio hapo kweli sasa hivi wanashughulika shughulikia zile biashara za machuma pale speedy speedy. Asante sana. Wala na. Lakini kweli ni kwamba kumbe sasa hivi kama unataka silaha aina yoyote ile kabisa ukuje uweje kumuona Mr. Francis sio mwingine kamzai mwenyewe na die yule. Mdogo mdogo ilibidi kumbe tata wenzetu pale na uweje kupanda mpaka upande wa pili kule juju. Mr. Francis naye hana ngambio. No amuria kwa. Ni chuma mredi ya kana ni gari mreda. Pana tunataka burugo. Yes, burugo ni nyingi. Tunataka kago. Kago pia ni nyingi. Munataka nini haswa? Vijana. Hamwezi kuwa mmetoka huko kwote kabla mnijue. Tumetumwa na rafiki. Yes, cheki. Jamali cho wadhao. Naa. Mimi ni mnoma sana. Siogeagi na dhao na ogeaga kuna na biri tatu kwenda juu. Cheki. Sasa kumbe kamze kuja kuona mwenzetu ameosa. Yeye ni leo ndio akadhora igoro. Yes, cheki na venye alikuwa ngamedai hata salamu atakagi.
lakini kupata pesa. Ni label ya kuona. Yeah. Wewe utamwa biashara ni yani ni tapa buda. Yes, karibuni kwa guru. Media Mr. Francis, imagine. Nianze kizana. Kama sasa uweje kuona wana Russian wenda wazimu. Polite basi. Duna moja kwa moja kumbe this time ni mpaka upande wa pili kule ndani ni aje. Swali kabisa Francis alioje kudai kuna noma already kumbe this time wenzetu kama ni silaha wanahitaji. Yes. Hizo pesa walipatia, yani walimpatia Kamuze, hizo ni za kuogea naye. Sasa pesa za silaha waweje kupatiana waende wakanunue. Muze anakuambia kumbe huyu ni msafiri, anajua biashara ni kumaanisha nini. Yes. Alright basi kumbe sasa hivi mwenye yueleweka kwa biashara ya silaha ni bire. Na bila kujua kuonyeshwa ni aje hizo ni guard wawek tena. Kamto wende brother. Safi safi alimchukua brother yake Joey pale ndio waje kwenda kusakanya silaha haswa sana sana zile makobora, maguruneti, mabude zenye wanahitaji pale. Na kulio mambo ni kwamba kumbe kwa ke Francis nao wanahitaji gari na vile vile venye watakapojua kuingia upande pili kule kwa ile hosi. Sababu ni kwamba kumbe kule ndani wa mtaka kike atabukane pale na jina Natalia. Na huyo supundi amehusika kwa nia kwa kusema ya kwamba aliweje kupata lile missile warhead na bila yeye ameniusiamini already itakuwa ni noma pale kuja kulipata lile missile warhead. Swali kabisa. Kamza iko nini? Bado yuanungunika. Kamati uko nje kweli wenzetu angaliweje kujua kweli wako na mahitaji zaidi. Hiyo ingekuwa ni story nyingine. Kajoke edhefu. Nyole ni hedi uraria. Niagulige hanadhimu. Ndiaragia itali kirediti. Sawa. Sasa gari umepata. Lakini kuigia kule ndani ujue bado hata wale magaidi yani wale mawochi wanahogoa. Hiyo nayo utatoa ya macho. Warriet. Shikilia hapa. Eno ni megumu nono tokodo dhabia. Sawa sawa. Hata iwe chukua. Right. Kidogo kidogo kumbe sasa wale Russian wenye wako hapa na uanga kumbe this time pale basi wako na tuvita tuingine titu underground lakini tunakuwa gani tuvita hivi hivi ovyo ovyo. Wewe we. Kumbe hapa kuna bondia mwenye uanga tu anafikiria kuchapa yote. Cheki. Wai neke haradhi. Sasa manager meno ya tu ikalile. Yua kutili mudu itagihura. Tuja mama mzee uanga anasema napiga kila mtu na ukimcheki. Enyewe ni jitu. Kumbe kaburadhi hapa kakaweja kuonyesha namna gani hapa tunaweza kula pesa za haraka haraka. Yes. Uzama anaweza kuwa makemede sana. Ni venye hajawahi weja kupatana na mtu wa kuja kumpiga mpaka anaaibika. Wacha kuaibika. Analala hospitali siku 4 bila kukula chochote. Akiwaza alichapuaje. Eh. Yeah. Na tunaweza bet tu noma noma. Yes. Pesa zako, hebu mwambie yeye mwenyewe tu bet pesa zako na silaha zetu. Yaani pesa zetu na silaha zenyu. Mwenye atashinda naenda na zote. Kumbe utu turashia na tu venye tulikoga tumemtabua getuadhi. Oka. Hapa kuna semekana kuna kashi haraka haraka. Asa wako na niado na wanadai ni kwamba kumbe ukichapa ukizana. Chapa mtaenda nazo. Yaani utaenda na chapa na silaha utaenda nazo. Unaonaje? Ah, wacha getuadhi kumbe kuja kusikia vile. Siwe na habari this time anacheza pale basi kumbe na chui toto. Moto wa kuotea bali. Ichi ni giliraza tu mudu wako wa. Ona dulu wasi loko mada ihe nyogu wanadai kaigiri. Wazi. Sasa ni aje majagiri pale basi kumbe ah. Walioja yani pale makauzi walioja kuona hapana hapa ni pesa ya haraka we kamuona duke tuliishi na yunayo hizi sita holiday kumbe sasa zimeingia na usiniangushe brother yes na ndio bila anapenda brother yake sababu ni kwamba imagine pale basi hii ni job ya haraka haraka wale wengine kubwa waliitikia na hiyo toko ruto mdwe mbwe tu ongerere to ibaibelia dau sawa wazi wazi igie ni yuko maskini pale kumbe baada ni ya muda hizo ni makushoto kulia. Wa! Imagine mzungu uko jamaa wote waliachwa vinywa wazi moadhani. Ah kwani tulicheza na chui? Naam. Yes, anaitangua kaburu kadogo. Yes, na zema nzee. Eli hivyo kufanya biashara na mlete pesa zetu na mlete silaha zetu. Deke guile. Gatonye, mudu atonye tu. Ui! Negoshida. Hai Sulu. Mara hiyo hiyo kumbe this time ni moja kwa moja. Waweje kuchukua miondoko this time pale basi kumbe kuja kuelekea mpaka location yenyewe ile. Gidhana nyakati zenyewe zile za usiku usiku akiweje kuongozwa hapo hivi na Francis. Kumbe sasa hivi una habari namna gani kwanza this time pale bili ndiye aliweje kuonyeshwa lazima aweje kupata kushughulikia stima. Alafu kumbe sasa akiweje kushughulikia stima iweje kuwa na blackout. Juani kwamba kumbe sasa Francis naye ataweje kwenda kuwapiga Kiswahili hawa shenzi at least pale kweli wataweje kuitikia kulingana venye kweli mwanaume na yuele.
kuolewa. Safi. Kijana namna gani kumbe hapa kwanza na wewe kumshughulikia wochi. Waya gaiwoi. Patkana, wewe shuka. Kisha na maana. Gomdogo this time pale basi kweli nikoja kupenya mpaka upande pili kule juu juu. Tizama mambo ni aje. Aha. Leonid, we're counting on you in there. Don't worry, my friends. Talk is something I'm very good at. Yes, sijali rafiki yangu mimi kuogea najua kuogea. Walala walala walala. Mara that kumbe ni upande wa pili kule kwa ile meter box bili kwanza na weje kupata kuishughulikia bio bio chuga zaidi. Mawochi walishangaa kasidwa hii ndugu. Inafanya nini hapa na hii we nani? Umetoka kwa Kenya Power? Wewe kapoe wa Kenya Power ni kulia. Aya. Yes. Eh, nyinyi ni kuwanyanyua hapa kuna chao nini haraka upesi ni aje? Wasose. Nidaka tatu tu manze pale mtaweja kupata nale zime go blackout alafu muende musemudaini kwa bakube munataka kuzishugulikia mara iyo iyo. Tizama mabo. Kijana kwanza naweja kupata kuzichokora chokora upande wa pili. Wololoma wochi na wao chunguja pande na penye pale wamepiga seti kidogo. Besti mauride pale basi zilianza goli. Safi safi. Wenzetu ikabidi kumbe tata wameelewa niaje. This time itabidi pale nuweja kukamu at least wakijua kudai wao wenye wametoka pale kwa nini. Yes, kwa kampuni ya umeme. Pocket way toxic. Just be waiting. Rieti na isitoshe. Kamze mwenyewe na kuambia kumbe hata venya mengara na daini kwamba kumbe kuna blackout na imagine kwamba kumbe sasa kama kampuni ya Kenya Power wameyani wamepatiwa ruhusa saa hii ama watawajwa kukuja baada ya mwezi mzima. Kwa hivyo ni wanaume waweje kuwapata kuwashughulikia sasa hivi. Chunguja mambo. Kumeendaje? I told him we are from the Ministry of Power investigating a series of mysterious blackout in the area. And if we don't deliver now, we can come back till next month. Wasikia namna gani? Msanii kakuambia kumbe sasa seti kwa kubonga yeye mwenyewe ni Marco. Sawa, niliwaambia mimi mwanze kunego na shenzi najua. Sawa sawa tuweje kuingia kule ndani ya trist. Right. Lakini kumbe jua za uprani already kwa sasa hivi ni kuja kwenda kumpata yule kike. Na atambulika naye pale na jina Natalie. Safi safi. Mara moja. Basi lenyewe liliingia makauzi wasiwe na habari ni aje. Wenye wameduda nikakwambia ni Marong na barafu bire. Jua ni kwamba ye mwenyewe aliweje kuwa ameonyeshwa haswani aweje kupata kushughulikia nini. Yes, story na prani za getaway kwa wenzetu. Maboi na wao. Kukudhigo ni shiaraiha. Kukate ni kuumeria. Aliona hinya. Shwali shwali. Chunguja tata kumbeti yule kamzei ya mwenye yu waonyesha rodi. Ehe. Ini jera ama kube ini madhare. Venye kumejengwa. Brother manze pale ni kama kamethi. Chunguja mambo. Na tumilango venye kumbe tunafunga fungwa. Ai. Hapa inaonekana labda kuna biashara zingine zenye nyinyi wanga mnaendelesha. Lakini mtatuambia tu sai sai. Cheki. Wakona zile maturu box brother. Majagiru wamejio yani wagaliweja kuwa na habari ni nini kizimewekwa hapa. Wakameli. Ebu umu ulize pahali na penye yule kike na jina Natari yamewekwa. Uzi alianza pale kubonga. Yani kufanya kana eza bonga matope. Yawe. Kama hapa. Ushaishika nishanguwa na ukuta mzaina venye. Umeisha sura wewe. Haya. Unaona pale inaelekea? Na hapo sita fadhali. Gaye. Negombe tuwala. Yeni. Tawende wata ushenzi. Wazi wazi. Kubegitha na wakati wenyewe uredi natri supuna yari kuwa gata abani. Warini kwamba kumbe sasa hivya lidai ni kwamba kuna chochote mimi nitaweja kuwabia tafadhali. Na mbona unaongea kama mtu muenda wewe. Electros. Right. Yoni kumaanisha ni kwamba kumbe. Unadai ya tiliweja kuona missile warhead na ni uogo. Kiki akadai ni kwamba kumbe mimi mwenyewe niliweja kuiona ile missile warhead. Any about utabaki pale umefungwa hapa hivi maisha ni mwako. Yes, niliona ile missile warhead mwona pale kumbe. Sasa mnanichukulia kama mimi mwenyewe ni mwenda wazimu. Apana, you are a criminal innocent. Ate hot. Woi, wasiwe na habari kumbe sasa kuna wenye waliona haja na huyu mami. Naiduwe tuoka. Togo sherali. Ni mabuti refu refu. Right, uko fiti. Yes, kuhani. Natari Rostov. Sawa sawa ngara hapa sabri kwamba kumbe tata kutoka leo hii. Sisi wenyewe na kuambia diyo mabodyguard wako hakuna mtu mwingine atakuja kuwahi kukuguza hii dunia. Moja kwa moja kumbe the stay maboy ni waweje kuchomoka na kike. Right. Mawochi. Hapa ni washugulikiwe pale basi na O'Neill. Pamoja na Joey. Chaki.
kimambo. Kakuambia kijana ni moto wa kuotea mbali. Mapan kuwazungusha manzema kushoto kulia. Unayewaga yuwapigana yake ni bila mpango system. Gidhanio. Yeman. Haraka tujipe shughuli mtunguya. Fashta fashta na morio morio. Hapa ni aje. Buda. Cheza na zae. Mateke na kuambia. Cheza kilomita mzima mzima. Zina kuja haraka upesi. Aya, iko nini? Wala na. Haraka haraka bado kumbe sasa una habari pale ni aje. Vijana na wao hapa kweli ni kazi ya kuenjoy. Chaki. Aya. Manzeni aje bana. Yes, sasa waja kula. Tunataka kamjeshi wenye wamesosi fashta. Bado kumbe tata una habari namna gani ni aje. Riet. Mwenze tu. Shughulikia wajiga. Sansana. Kamuni tujipe shughuli watu. Kamuni tuchomoke chomoke kirende. Raya hapa na kuambia kumbe ni kanyaga kubwa kubwa wa mami bampa kwa bampa. Kumbe kidogo una habari ni aje. Hapa ili ndilo lilikuanga pale njia rageta we kwa wenzetu na imagine pale sasa jamadi anatekateka makobora. At least pale basi kweli inavyojua kupata kulipua lipua. Hawanaoni kwa motia raka upesi this time ni aje lululu. Rasha rasha zilianza lakini vipi. Wako gangari tena vinoma. Gori ni kwamba kumbe bado kuna zile majipu za majangili zimewafuata fuata bampa kwa bampa. Lakini wenzetu hawataki kutabua. Iko nini nyinyi? Mumetuzoya. Mumetuzoya. La la la. Niki. Wewe. Yes. Woyshe. Mawachi mashambulizi. Amujui ni yakina nani wenye wakadunda inadi na kuambia kumbe hawa ni wale marong namba. Ba ba ba. Muka. Machizi. Leo baba. Wenye wamekuja hapa na kuambia ni wale wabaya. Wale wa deadly. Wale wa diangara. Ni akina mzee Francis. Wacha wacha. Fasta fasta bado kumbe chaseti ni waweje kufuatana na wenzetu. Sasa goli ni kwa bapare basi kweli. Hii geta we manze pale isiwe imekamilika. Kumbe kidogo hapa kuna wachi. Yes jamali shugulikia wachi ya kacha kukushugulikia ubwa. Sasa hapa ni ya dilu na ubwa pia. Nikiwa mgui. Baba. Right na dingalina kamori de pale basi kumbe lelekea kule kwa ukuta. Mwanaume yuafa pale basi na weje kwa melipua lipua ule ukuta. Noma. Atiki. Na wate kipale venye yuangangana na umbu wa bili maskini na venye anaogopa madogi hapa. Kofini yuko tiga nani. Ralala. Na wate kimanze pale venye wamepele kwa wewe. Sabes. Shuka haraka. Mambo ni baya. Niego itoka na huu vigo. Lakini bahati ya maura na kube beste ni aje. Fasta fasta sha shugulikia ubu wakisha na maana. Lipua pale ule ukuta unyo unyo this time pale basi. Basi naro niloje kuja kama limepita pita. Wasose. Waraka bebo wa manze pale kuna kuacha konkodi. Safi kabisa. Washenzi. Shaulienyu. Tuna tuigine. Tukuja kama tunafanya sama. Yoni bakisi yake bire kama kawa. Ye mwenyewe ni expert upande pale basi wakujo kutumia zile makombola. Wala na. Kazi waloje kuifanya tamu na nzuri sana usiku kucha na ikabidi ya santi sana uride pale kila kitu kimeenda shwari kulingana na mpango wao. Ngori ni kwamba kumbe this time kamzee anadai hapa ana. Wase jana mngefanya ni this way juu. Nyinyi lazima mchote ya macho tena. Ne bosho hizi uratu he. Uratu lihia. You almost got me killed. Yes, yesterday you almost got me killed. Wenyamaza Francis. Yes, ene utianze kuistisha za macho. Unaweza anza kutulipisha hapa hii madudu yenye unatupatia. Lakini noma ni kuomba kumbe wa sasa hivi ni aje. Kike haswa hakuwaga yua jua uride ile position yenye sana sana. Ile missile warhead yenyewe na ilikoja kuperekwa. Yua fikiria, yua dhania. Lakini noma ni kuomba labda pale basi kube waweje kujipereka na waweje kuenda wao wenyewe. Kuangalia haru iko na mna gani tatang. Makosa. Jambo lenye kwa sasa hivi already linaweza leta vitisho sababu ni kwamba kumbe kuna noma. Natalia doesn't know where the missile is. Right, Natalia doesn't know where the missile is. Take care. I'm sorry. I saw them loaded on a truck to move it. Uh-huh. I suppose it is somewhere still close to the launching site, but exactly where, I don't know. Exactly. Wasken kwamba kumbe kike yuelewa pale kuiko kwa moja kati ya zile launching site. Lakini exactly ni wapi hajui. Pahali na penyewe. Want to ask? Yes, mbona tusije tukaenda kuulizia? Oh, Billy? Yeah. Na nyewe bire uwaga unafikiria kama mwanaume sometimes ukikula madodo. Mm. Nyewe. Parai. Yeah. Lakini unadai vipi manze tuende tukaulize. Natalia kaweja kuulizwa ni kwamba tukaenda kule kwa base. Kata umanaje. Wee! Yeko udiravi. Get on the bed. Uko siendi? Oh no. Oh no.
I'm not going back there. Ai, uko sirudi wadhi. Lakini kumbe kidogo akaja kuulizwa ni aje na ukiwa na kamu jeshi. Yeah, wenye walikuokolea jana. Si ni wale wa Diangara. Okay, Francis, tunataka suti. Na ni suti aina ya uniform. Ah, wacha tena Francis kuja kusketi kuna pali penye atakapoja kuwakulia wenzetu pesa. Nimewapatia madodo zangu na mkatakata kuchota za macho. Au, lumo kulia mulihe luti na mulihe bosho. Dokora wa nyama. Nyinyi, hamunijui. So expensive. Hey, manzi. Suti ziko lakini zina bei, bei. Usiniangalie, miuli nitowanisha kabisa, sina kaene. Kube chuguza biri masikini pale alirudi. Hapa kuna ngiri sita. Kazi tatosha useme. Yes. Ile black market tulieda, sisi tulieda biasari. Shikiria hapa. Na hizo suti nazo, hizi zinaweza kuwa za Kalioko. Na watabua nyinyi kwanza wacha niangalia kama pesa ni origin. Kube kamza kadai ni kwamba suti. Sieti ziko mbali vile, ni venye zilikuwa na bei kali chuguza. Hata kube ziko next door. Uyu kamzera kuambia ni mgundi. Yeah, ziko hapo na muvae na murudishe. Mara hiyo hiyo kumbe sasa hivi ni aje. Fashta fashta kurudi upande wa pili kule kwa bezi, lakini ikabidi yoridi wameenda wote, ingawa ni kwamba hapa hivi kweli wengine roje kujisunda side the other. Kando na hayo, asante sana kwa Kenatari, ajua ni kwamba uride kike mwenyewe akioja kujitambulisha. Alafu kumbe sasa venye mwenzetu amevalia kijenru. Yes, itabidi kuwa sasa hivi besteni ya weje kuheshimika vilivyo. Haswa sana sana manze pale hata kuulizwa maswali ni ngoli. Cheki, kairetu walidaganya ni kwamba huyu ni jenru mwenye amekuja hapa kuweja kuangalia hali ya ile kazi yenye huaga inaendelea pale, ama ikifanyafanywa area zenyewe hizi. Kuna bari tuoti na watu wa manze kuja kusikia ile story. Tuligiza gajeve biu biu, lazima tufugue murago. Cheki, hata wenzetu walishanganga ni aje, kwani kike kajua kuambia wa mafala vipi? Sababu hakuna hata kuogereshwa. That the great General Michigan was here. Yes, when ni mnoma unaitwa General Michigan. Hivo tu? No. Zii, bado nimetia finyoni kadai ni kwamba kumbe una kuanga makmende, kiasi ni kwamba kweli wangekata kufungua huo mlango. Ungepita na wao na kila mtu afutwe job. Awazi, hapo umechora. Safi, lakini kube kike kuja kuigia kule kwa base, hakuja kuipata ile Mr. Warhead, na hata kuulizia, maskini hakuja kupata ripoti yoyote ile. Ngori ngori ni kwamba kumbe tata hivi naweje kupata kufunguliwa mlango na wale mawochi. Noma ni kwamba kube uride pale waweje kujulikana wao wenyewe pale, sio wana Russian kata umana vino nzuru. Right, the truck is not here. Maskini kube lile roli tena halimo hapa. Ekali gani? Hii ni story gani bana? Kidogo, wanaongea kizungu hawa manuku? Hii ni kuonekana haa ni American. Ngoja ngoja ni aje aje. Wenje tu maskini pale ikasemekana kuna Noma. KJC. Ayo. Wawe, chazana miguu refu brother. Teke na kuambia inakufikia kilomita moja penye huko. Halo, halo. Wazi wazi, buda boss ni tuondoke hapa we. Nani anakuambia uamuke? Heya. Koridhuka. Nimeona venye ukafanya chadi yangu. I saw how you did it. Yes, I saw how you did it. Safi safi, waishe maskini pale wasiwe na habari ni aje. Washaweja kufahamika wao wenyewe manze pale, basi kube hata si wana Russian. Kumaanisha ni kwamba kube kwa hili kabi wakoja kududa brother na kueleza wako na Noma. Fasta. Cheki cheki na uleje kuingia pale kwa madamba makosa pale, basi majambazi wapate kuwafuata fuata tena. Wodolo wodolo wodolo. Kwa wenzetu hapa itabidi pale ni kaguni ponye, la sivyo kweli watapepetwa marisasi wa Shanghai. Cheki. Mavifaru na kuambia kumbe ni zile madamba bigi bigi noma noma makosa. Wo wo la la ngoko ento wadhira huku bahati hatuna. Ai nderefai, na kwa hoida ni onero mwenye huaga yu wajifanya pro. Leo na kuambia utapelekwa na madamba ushangae. Right, umepeleka yani umezoea kupelekwa na zile magariza, yani magariza masinya za New York, lakini leo hii wacha wacha. Fika position waliona pana. Hapa itabidi this time naoreje kuwa shugulikia washenzi. Shuka pale basi kumbe kwa lile jipurao. Haraka haraka sasa pale basi ni wakanyage kalesa. Kunoma. Kumechacha. Chiri udugi. Hapo ni kujia chiria. Wewe. Ndiyo kura vira mudhuri murata. Yes. Aye, aye. Riet. Madamba mbado sasa zazidi kukam kwa fujo. Sabu ni kwamba kumbe uride wenzetu wameeleweka ya kwamba wao wenyewe pale ni makauzi. Amini usiamini ni aje. Marashi ya niwaga wapedi ujiga. Cheki manze pale ni kule kichakani kanyaga kubwa kubwa na madamba bado pale kamjesh vile vile wana kama pa kwa fujo vino nziru. Uishe maskini wenzetu. Rabda bati zitoke juu kwa modhani zuonyeshe kama mvua tizama. Kwa lalai. Ninyu inywe. Mtafanya sama mshangae. Iko nini? Sansana. Eee.
Washenzi ni wengi kusema tosha. Makombora plus maridhe manze kumbi hakuna kuziongoza. Fasta fasta bado pale ni kuingia kule kitaka ni at least kimbilia getaway. Yani taftia, tafta usalama. Wanyina, wanyalala. Takwira, smudu wala vili vila liera ini. Nakona vya tuzamoka nye. Nari sidu wa kukibia. Lazi mikono ju. Murio kama onyesha venye tu huko, gafra. Muadhani. Kaye jamaa kwani ya ujui mugu. Wee. Unavyotulia malisasi wapi? Iza sana. Bora makaidi ni wakufe. Hey, usiojaribu hivyo tena chali yangu. Wee. Hey, leunilia huyu nyoka izero. Right, lakini kamtoende. Lolo lala. Vipi vipi majamba zinakuambia bado ni wengi. Kwa wenze tuna wao ndio hawa already pale basi kumbe wanapenya penya jua ni kwamba already wako na uniform za wana za majangili. Ehe. Cheki cheki makauzi nao pale basi kweli wanapiga ruti vinoma. Maboi chungeni zaidi. Waliotambani manze pale basi kumbe wanaofahamika kwa urahisi ni wenzetu hapa. Makosa makosa. Wewe mikono juu. Eh hapa. Hamuna bahati. Woi ilibidi pale mpaka mwanaume ni ajisalimishe. Kidogo kumbe vipi mambo? Tebeni. Lipua pale majadri. Aya. Neke. Shikiria, nyita. Nini? Fiaka washenzi. Chukueni bude. Tuendeni manze. Right. Ohoi. Kube maskini pale walipata nini? Kifaru aina ina meni. Walalalala. Majambazi. Sema kufia kwa. Pitu wanao pale basi malizuwa na makobora. Heh. Nelita lito, nozi ole koguo. Nani uwa manze pale kona mioto hivo. Yes. Manze, izi dambazi kofiti. Zinamesha majangili vino onzuru. Kawaida, yote ni onero. Ye mwenyewe ni chizi. Swafi, kafikiria pale basi kumbe sasa hivi yetu wamepuka lakini kibarua bado. Jua ni kwamba kumbe wako na kazi ngumu. Sababu ni kwamba bado hawajaja kuwa na habari. Pahali na penye kwa sasa hivi ile missile warhead ilimo. Na amini usiamini yoride kumbe iko mikononi mwa wale wabaya. Na amini usiamini yoride pale kwa sasa ikishaweja kufika mikononi mwa wale machechinia. Hiyo kitu hata kufika upande wa Amerika. Itakuwa pale basi kweli ni kazi rahisi vilivyo. Ulala, what's going on? They're taking the missile to a coastal town. Why? Is there a military base there or something? There's only one reason to transport a missile to the sea. They never had any plan to keep it. Right, wasken kwamba kumbe already pale plani walionayo si ya kuja kuiweka haswa walikuanga pale basi na mpango wa kuja kuipiga black market. Makosa. Na ibidi sasa kumbe wenzetu lazima waweje ku make sure ni kwamba kumbe tata ile mbisa ile yenyewe kabla pale basi ni waje kufika upande wa pili pale kule baharini. Right. Wenzetu sasa wamekabiliana nayo. Kwanza this time alikata kauli tena ni kuja kumpigia Francis. Najua ni kwamba kumbe already pale walikuanga wamekataana na Francis. Already walikuanga wamemalizana. Aha. Lakini noma kaja kumuonyesha ni aje. Abia Francis pale basi tuje kupatana hapa kwa hii makuta ano. Na weje kuwafugililia jia hawa jiga. Francis tena kusikia vile. Wewe manze mnatoa za macho ama bado ni job zingine za wana hapa hivi za kufanya mtu akufe. Right. Tunataka pale fever ya mwisho. Fever. Lakini haisuru. Kidogo lile roli lenyewe lasemekana ndilo hili. Fasta fasta najua ni kwamba kumbe already pale ni aje. Yes, kuna basi na rola shule lililoje kupita pale katikati. Woi maescort nazo hizo hizo. Basi kabla pale basi kumbe una habari alijafika gedha. Yes, walifiatua gurudumu. Eti lisemekane pale basi lenyewe gurudumu na limefiatuka. Cheki. Masoja hapa na kumbe sasa msafara ulikuanga mwingi. Wewe ni aje dere manze simuondoe ili roli hapa hapana munene si roli baya. Yes, ni gurudumu baya kuja ni kuonyeshe. Tumepiga kona, bua galia, gurudumu ikakaa chini burati kwani? Iko nini? Sasa ni kupenda kwetu ama ni kupenda kwa roli? Walala. Kidogo, roli nalo lilikuja likaja kupata lile basi limechapa chapa hapa mbele mbele. Akina bire, wako inadi pale kuja kuwachuja wale mawochi bio bio. Wewe, dereva. Ona mbele. Fasta fasta sasa kumbe una habari namna gani waishe maskini pale akina dere kule bere bere. Wote ndio warazwe chini kisha na maana. Asante sana misari yenyewe na iko inadi area. Walana. Did they give you an answer yet? Not yet, I'm still waiting. They're surprised as hell though. Can you blame them? They sent us around the corner for a quart of milk and we came back with a whole fucking cow. Whoa, la la.
Safi kabisa. Kumbe sasa una habari pale basi kweli mwenzetu unavyoje kumpigia sonko wake. Zaidi ya mbele kumbe sasa hivi plan ina nia yenye iko. Amini usiamini already pale ni venye kwa sasa. At least pale wangalioje kumuhakikishia missile na sasa hivi wako nayo. Kidogo kiki hapa naye kumbe sasa ni aje kuwatibu tibu wenye waliokuwa wameumia umia hapa. Supuyu adaye mwenyewe ni expert wa hizima missile. Zaidi ya sana. Yes, kama jamaa angekuwa ameumia umia sasa kwa makombora hiyo nayo angejua pale venye angemtibu. The hell away from it. Say again. Satellite is going out of position, over. The Russians want to send a cargo plane for a pickup. There's an abandoned airstrip near you. Based on your coordinates, I'd say about 10 miles north. Okay, it looks like it's off this road here. Walana. Beste pale basi kumbe nikoja kupatia na mpaka location ya pahali na penye wako. Wazi kabisa kumbe sasa hivi una habari ni aje director naye pale basi aliyoja kumuonyesha uridi mpaka wasana wakati pahali penye watakapoja kupatia. Yani kupatana sure. Ni kwa airstrip furani. Wazi lakini kumbe sasa una habari ni aje kwa mwenzetu uridi naye pale basi kweli na aje kuwa yani kuwafahamisha mwenzake lakini. Russians want to fly out themselves. Back to Moscow and give us a whole big sloppy kiss. Great. You know, speaking of sloppy kisses, you remember Masha? Wouldn't mind looking her up when we're there. Bestialifikiria kitu fulani hapa. I'm not sure. I am not sure. First the Russians were embarrassed about this. All of a sudden they want to fly us back and roll out the red carpet. Exactly. Ai manze hiyo kitu ileti shangwe. Lazima hata sisi wenyewe tuweje kuwa na plan B yetu. Zaidi ya sana hawa majambazi wanaweza kuwa kumbe sasa hivi kweli wanashirikiana na gava yenyewe. Ibidi ya kuna mtu wa kuamini hapa. Lololo lala. Na si cha mchezo sabri kwamba kumbe manze chunguja nguari asubuhi kesho yake wakiwa miongoja uridi paleti kutakuwa na chopara kuja kuwa yani kuja kuwatoa location yenyewe hii. Waweje kupelekwa mpaka upande wa pili pale kwa ile airstrip kaliuma na vinonzuru. Kiaje sasa? Cheki cheki uridi kabla pale basi kitu ni tuwe wanajeshi walianza kumwagika. Ene ulimu. Ona ujanja sasa. Makosa. Ibidi tena maskini pale basi kumbe wenze tunuanze pale kujitetea. Mikononi pale basi mwa wale majambazi. Ai. Kweli kweli. Na wa maboi walikuanga pale basi kweli na plani na hawa wezi. Yani washenzi. Safi safi. Ibidi tena makosa pale maboi ni wapate kujitetea. Kagua. Lolo. Na turame nyaga. Kanezia. Yani tulikuanga na habari kange umana hivi. Sabes. Kawaida yake bile. Sana. Shugulikia wajinga. Bobo lala. Ai. Brother brother. Inakuambia kumbe sasa ni story gine ile tishangwe. Wacha wacha. Wenzetu manze pale basi kumbe lazima kweli waweje kutafuta prani na jia za getaway. Haraka iwezekanavyo manze pale basi ni kuja kudhibitisha na kumake sure. Ai. Na wajinga. Na wajawazoea ukai. Shira shira dhikulio kuwedaka. Niatia. Makosa makosa. Kwa shenzi leo ni leo. Santa. Tumelia kumelia. Tuchomoke tata. Mambo bado. Wenzetu manze kweli kibalu kimekuwa zaidi ya venye walikokuwa pale wafikiria. Kagua. Ni kubaya hapa. Talalai. Wawa. Manze ni kubaya hapa. La la la. Majangiri. Bati ya muna. Shwali. Saplani ya wenze tunuwaweje kumikshoni kwamba wamerudi upande wa pili kule kwa basi. Service. Mwafaya. Washenzi hapa kawaida na kuambia. Vilipuzi lazima pale wapatane nazo. Biri boy. Lazima hapa kumbe sasa weje kumikshoni kwamba kweli amewashughulikia wale washenzi. La la la. Tika yulimu. Iwewe. Wacheni kwanza tuwaweke mogeki hapa kupita ningori. Safi safi. Weka pale kobora ina ni ya nini. C4. Kisha na maana. Wacha wajirete. Yes I am. Majangiri. Kuli wamesikia uzito wa wenzetu. Na niaraka upesi tena kumbe dhishtemu waweje kurudi kule kwa lile basi lao. Wame kishono kumba kwa tata manze pale basi washaweje kujipa shughuli kwani. Iristo manze imebaki kuwa ningine ovyo. Aha. Tuende. Aye.
Writer. Kule kwa basi ni speedy speedy tata. Wanyina. Shika kalubusta chali yangu nilikuambia ni mina wewe. Funga mlango kisha na maana. Wacha tujipe shughuli manze kumbe kwa lile basi na umecheki pale basi kweli lenyewe venye limeishaisha. Majangili na wao kumbe kuona vile. Ilibidi this time pale ni waweje kurudi kule kwa roli kuangalia tihari kwa namna gani. Walipata kuna message maridadi hapa. Inasema nini? Your ass goodbye. Kiss your ass goodbye. Hiyo ni kumaanisha namna gani? Tunaweza lipuka dakika yoyote. Mua fire. Imagine. Makosa makosa manze kumbe. Washenzi. Lololo. Right, already kumbe sasa ikawejwa kubainika vizuri ya kwamba manze pale basi wenzetu wako kivyao peke yao. Na amini usiamini sasa pa kuna ligine. Moja kwa moja ile kago yenyewe niweje kupata kufunguliwa. Kisha na maana sasa ujenja na ujeuri wake kike wetu hapa. Niweje kupata kutumika supu. Alidai ni kwamba kumbe buto weni yoburungo. Kisha na maana sasa kupa, kube hapa kwa hii misa elwoheda. Kuna hii kago yenye pale basi sawa ndio iko na haja. Na supu anajua pale basi kui disconnect mdogo mdogo. Hapa kawaida kumbe unabari wale maboyi wengine na wao manze wanaona kitu ni yani ni kubwa. Ino da kuila. Na itu wabatie dagi koyo ve. Lakini supu kawaida pale basi kweli yuajua kazi yake na taria hapa. Aha. Mdogo mdogo namna gani? Waya pale basi kumbe zote mkuja kumake sure ni kwamba mezifunganisha. Kisha sasa kawaida. Yes, misa ni ile iliyo ndani. Injini yenyewe ndio iko na haja. Hizi zingine hii nuke sasa ndio iko na shida. Sawa sawa. Haitaki mikono mingi wadhi. Watani kuleta mikono mingi sasa. Hii ndio kombora. Cheki wale wengine wanagua mpaka hiki kishero kingine. Wakaonyesha hiyo ni body. Sio ndio bwere. Injini ni deheria. Yo, hakuna kuguaya. Yo, you want a drink? Right, ni aze mtu anataka kanywaje hapo mkono juu. Enyewe supu aliyoja kudai ni kwamba hii kazi manze ni yetu. Wa, potato vodka. Ndio kuila ni ukanywa ukadhukia dhura mara hiyo hiyo. Bila kuja kuonyeshwa pige puff puff pass na venye anapenda pombe, jamali dinda. Ndio ni kwamba kumbe yeye mwenyewe hataki. Kijana, ngoja, tunasema manze mtu anakaaje? Na enyewe mtu anaharibu sura jo. Kwani hii ni nini? Gana! Ngoza, mini kauka. Minda kunyua ni cheke. Wazi. Baadaye kumbe una habari vipi? Bili alikuangana zake mambo hapa. Kwa sababu ni kwamba kumbe kuna sometimes manze jamana kuangana kimudi kigine ya kiereweki. Imagine. Ni kwamba kumbe akadai ni kwamba kweli ataweza kuenda kule kwa mtaa ulio karibu. Yeye mwenyewe pale basi kumbe ataenda kujienjoy. Na akauliza kama kwamba brada zake wanaenda pamoja. Boy akaweza kumwambia ama Joy akaweza kumwambia Z. Damn right I am. That thing's worth at least $2 million. You want a bunch of Girl Scouts, you'd get it. You just keep on telling yourself that, Bill. I'll look you up when I'm out of cookies. You coming? Are you coming? Azi. Sir. We brother, kama unaenda, we jipe shughuli mimi niko na maboy wenzangu hapa. Wodara. Makosa makosa huyo pale basi kweli amejipa shughuli. Usijari bura, yani usijari mtu wangu. Kibroki na kuanga sometimes hivyo. Sijui ma mood kiuto wapi hapa hivi kaki dem. Ulajirana ni joy. Ni atia. Hawana wao asante sana already ni aje. Mauli wapa kumbe yukadokado at least pale kumbe wako na kike. Jua ni kwamba kumbe supu manze kweli. Ameona. Ma, yani mara kadha yenye maskini beshe mwenye tu pale ameokole. Yani amemuokole ya maisha yake. He's down on his luck lately. And what about the rest of us? Do you think our luck will hold? Last of this long? Maybe you've been our lucky charm. Me? Yes. No. Whoa, lala. Mtu wangu vipi? Saved my life. You saved my life. I never had a chance to thank you before. Why? I never had a chance to thank you before. Ndo unasema wazi wazi. Haisulu liwe liwaro. Asanti hiyo si tafadhali. We ni aze buda kijana amekuzapa vieti kuitisha doa ya sapa. We jipe shughuli. Tunauliza tunakula nini. Na hapa hakuna mwitu eti tunaweza wida swara. Buda boss manze. Tushughulikie. Elio limwe. Yukula ila kubavu. Oh no no kushoka. Kwenda kabisa. Yeah. Wewe ni kuna shughuli zingine zinaendelea hapa. Kukuja niki tulali yaki. Yes. Wero idhabe moko udie. Kawimbuki igumudu. We kwa nini mjiga? Alright. Asubuhi kesho yake kumbe sasa ni kidhana wakati pale wanashambulia kanyama. Yes. Sasa hii. Yes ni nyama aina gani? Ni ostrich. Yeye. Ama ni kuku ya kawaida. Wewe unajali ni ostrich ama ni kuku ya kawaida? Si tulikuuliza tunakula nini jana manze ukatukana. Yes, hizo ni zenyu.
wako hapa wametulia. Wasiwe na habari ni kwamba kube majambazi nao manze plani yenye wameudia. Brother nakwambia ni ingine mwa wazimu. Gafra. Imagine kwamba kumbe sasa walistukiaga pale. Chopa ya kivita. Lololo lalala. Tafash tafash maskini pale basi kube kwa wenzetu. Maboy namna gani tena hapa manze ni unyo unyo. Wabeje kujipa shughuli kwa niyo ready mambo ya shabeja kuonekana hapa brother pale ni tofauti kinyume na matarajio yao. Mbuga mbuga. Rasha rasha majangili kumbe tata hivi hawa wataki mazuri. Najua ni kwamba ngori yoride ile missile warhead tayari ilikuwa ngo upande wa pili kule ndani ya lile basi manzeli kauja kupatwa na nare. Amini usiamini plasma boy wenyewe wanalipukia upande wa pili kule ndani ndani. Aha, noma hii. Makombora tata. Ajajai. Maskini. Nema. Amatili nafata na zia na matezi ya reine. Kweli. Ni kubaya. Ateke. Ndemani ya goroki. Kweli hawa ni wazimu. Hawa hawatupendei. Yani hawa tutakii mazuri ya ta. Ae. Riata. Ilibidi kumbe sasa ni wabeje kuona kuna otherwise. Wataftililia pahali na penye njia imepenye pale basi kule kwa tunnel. Huko tundi kwa pahali na penye kwa tata wangaliweja kupata plani na yani ya kufaidika. Pale basi wapone chupu chupu mori unaye. Ilibidi pale amesha noka sasa ni kuja kumake sure. Raita. Shuka sasa hivi na wabeje kabiliana na hili chopa kivyake tata. Makosa kumbe sobe yani chopa naro kuja kuona wameigia kwa tunnel. Wakaona kamoja kameruka. Haka sasa ndiko kwanza penye yani kenyewe watashughulika nako. Lo, maskini mwenzetu Mr. Nick Castle chunga zaidi. Tata hapa utamulikwa na washenzi mwenze pale plani na njaro ingine wazimu. Bahati hauna. Rieta. Kule airi airi. Rasha rasha ni aje. Makosa. Morio. Leo bahati na kuambia kumbe hauna. Ulicheza pale basi kweli na marashian marong namba. Nima. Kweli kweli. Hawa ni machizi. Hawa ni mafara. Chaki. Muadhani. Nani mani makika. Lalalai. Noma. Raita. Iko nini manze? Nani yaweje kutafuta penyo manze pale basi kumbe? Chunga maisha. Rala. Bahati yalipata penyo. Kaigi upande wa pili kule ndani ya zile pango. Kabla washenzi wanze kuulizana tena ameenda wapi. Safi safi ni aje mambo. Right yuwa penye upande wa pili kule juju washenzi wakapoteanwa na yeye. Bahati kana kuambia mwanaume. Lolo lala. Fashta kumbe ni aje safari yake na wejo kumake sure ni kwamba amepapa mpaka upande wa pili kule juu ya mule mlima kudhibitisha kwamba tata amekaribia lile chopa kabisa kabisa. Walana. Kumbe nini? Chopa nalo sasa razunguka upande wa pili. Uweje kupata penyo sasa. Imagine ama liweje pale basi kuelekea upande wa pili kule kwa lile tunnel. Wewe mtu wangu tutaongoza mpaka saa ngapi? Walikata kauli eti ni kwanza kwenda pale basi kuangalia kuchungu upande wa juju. Wachuge zaidi sababu ni kwamba kumbe already chopa kigaidi. Liko bampa kwa bampa pamoja nao. Kagua. Wa kabla hawajachoa kichwa. Lo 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 lo. Walipataniaje makmende wako hapa manze wao wapewategea. Lo. Hiyo ni tisho. Wakaonelea vizuri hadi kurudi maruvasi. Lakini asanti sana. Pali na penye kube position mwenzetu yuko. Na hapo this time pale basi kumbe ni aje. Nyinyi. Mutasikia uzito wa maguruneti. Tuende. Wafaya. Nyinyi. Ugayo doge. Ongeeni lingine tata. Bahati na kuambia kumbe ya maulana. Walan. Ilibidi pale basi kumbe ni mpaka nyakati za majion jion. This time pale basi nolojo kuirekia mpaka pali na penye pale walikokuwa wameahidiana na lile jahazi. Sababu hii ni siku ya tatu na ya mwisho. Ngori ni kwamba kumbe una habari ya tabili mwenyewe ndiyo yuwa waonyesha manze wa sesi mameni sasa hivi. Jamali fikaga kitabo gani. Na amini usi amini kube bile nae ni mujiga. Ati ya shabe ja kundegosieti pale na wajiga waliokuwa pale wanachechi ni ya haswa. Wenye waliokuwa kube this time ndiyo waweje kupata kununua nini ile missile warhead. Ya kina Gateru. Neke modu, kwa nini ulifanya? Emanze nilifanya hesabu ya haraka haraka ikabidi nione ni aje. Yes, hii pesa haiwezi potelea hapa kuna mita 10. Situwapatia ajiga pale ile misa ile sisi wenyewe tujikate. Imagine. Nima. Biri ame make deal yenye kube watata hivi hata wenzetu hawakuaga pale wanatarajia. Kuna kolea bogo. Wewe wewe waita na tirege. Rashi. This is my friend Rick here. Uni best yangu Mr. Rick na yeye mwenyewe ndiye ako na ile missile safi. Sasa kumbe ile bidii wanacheti ni walikuwa na habari ya kwamba wana Russia ndio watawejea kuuzia ile burungo lakini sasa hata hawajali. Bora tu kumbe sasa hivi deal ni iweje kuendelea. Already washenzi wenyewe chapa wako nazo hapa. Cheki mambo. Biashara ya uga yodoge.
Wanja tu walidai dio, pesa ziko hapa lakini misero hakuna. Hizo ni mita 10 brother. Suffering so much, man. Yes manze, imagine. Hii ni pesa inaweza ikatutoa kwa umaskini. Lakini hebu ongoza. Man, I'm saying my nutrition is this good. What's the matter with you? We didn't come this far to do more. Right, nini na wewe, yani nini mbaya na wewe bro? Nilikuambia vizuri already mambo pale, basi yatakuja kuwa ni mabaya hapa. The missile here. Right, we don't have the missile here. Fear in our work. You can have them. Wewe manze, kumbe mnaweza mkapata pesa moja kutuambililia missile iko wapi tuiende, lakini kumbe una habari vipi? Missile hapa lidai ni kwa babi, ni kwa babi missile haiko hapa, iko pahali fulani, tutaweja kuwaendea mara moja. Wewe jana unatucheza. No, the missile's not in the van, man. You thought that. Oh no, Rashid, look, there's been a big misunderstanding. Whoa, whoa, la la. I just brought Rick here with us so that the two of you could have a little powwow. He could see the color of your money, which is a beautiful shade of green. Now we have to go and get the missile. Kijana, wewe unaleta kunyeta. Sisi hatuchezangu na sisi. And I will send my own. Right, utuambie misari iko wapi sasa tuende tukawao. Yaani vijana wangu waweje kuiendea. Jamaa kadai hapa na sisi ndio tutaiendea. Mtaiendea na gari gani? Sababu ni kwamba already hamuna gari. Transportation. You don't have any means on transportation. Gari likapepetwa mali sasi. Asi. Hapa already mambo yameanza kuonekana pale, anaweza kuwa mengine mabaya. Ala. Na kucheza deal pale basi na wana Chechnya. Utaanza kupoteza kamjeshi wenyu. Ghafla uoishe maskini pale pilot alipatikanaga. Kijana naye maskini pale basi kweli kuja kuleta nyoko nyoko. Joey watu wa maritati wata wenza tu kuona vile wakaona hapana. Nikimu watu menjana na yenyo. Mbona kutuzoea na rakaraka hivi? Wacha lalalai. Makosa makosa. Ona ushenzi wake bili manze pale basi kweli kupenda na kutaka zaidi. Wenza tu Karoli kashaweja kupataga pale, ama kabasi kashaweja kupataga mofaya. Haraka upesi nuloje kutoa ile missile warhead inadi kabla pale go boom. Haraka raka tata. Kisha na mana. Wo la la. Kitu na kuambia pale basi kalipuka lipuka. Cheki sasa story zake bire. Ya kutaka zaidi. Ya mana kueleza amepoteza yote. Zaidi ya sana. Madini pale maisha ya brother ke mdogo. Na kijana venye likuanga kweli amejifanya mjanja. Brother brother. Pana kuambia kumbe mambo yamekuwa ni megine tafash. Mudu. Ndani hiherero. Kuambia kunago hau hau. Wenwe wanyo. Wanyo ni ya maya. Wewe mwenyewe pale diyo umenifanyia haya. Woiche, kijana na mna gani baba? Mini usiamini woiche hapa yuonekana pale basi. Yani Joey hakana bahati. Imagine. La la la. Bili na mna gani? Sasa urafi wake manze kumbe this time kijana umemfanya vipi? Venye huaga yuwa pendelea yote. Na venye huaga yuwa gabo yote. Amini usiamini pale amepoteza yote. Haha. Mambo ni mabaya. Haisulu. Kuvunjika kwa mwiko so mwisho kusongu gali. Kabisa pale basi ilibidi kweli noloje kulichukua lile jahazi. This time noloje kuelekea upande wa pili manyumbani. Noma noma ni kwamba kumbe this time noloje kuona ni aje. Right. Hii misa ilata kuna gava ina FI uweje kuwa nayo. Sabu ni kwamba kumbe hata wa gava wana chukulia ushenzi ushenzi. I want to do the right thing with it. Aha. Mother Nature. Right, mbona tusitumbukize hapa baharini. Na hiyo story pale basi malize na yani malizike na imalizike kabisa. Walala. Ama kungekuwa na noma kiki aliulizwa. Siwa. Kaweja kudai ni kwamba kube bahari ni kubwa sana, haiwezi kuwa pale basi kube na kitu inaitagwa radiation. Thing will contain the radioactivity. Ehe. Na kiasi ni kwamba kube sasa uride ile misero yenyewe. Ikiweja kutubukia pale basi kuishi upande wa pili kule ndani ya maji. Hakuna yeyote atakujua, yani atawajua iko ile zenyewe. Eh manze buda boss ni aje. Mete ki brothangu pale amepoteza. Eh, yeah, wewe ndio umefanya brother yako apoteze. Lakini kama ma respect za mwisho mwisho, kumbe una habari ya pabili aliyojua kudai vipi? Joy kama kawa manzi alikuanga yuasema kama atakufia baharini azikwe baharini. Eh, yeye baki kube sasa ndio respect yake ya mwisho ya kijana mwenyewe. Imagine. What? Right. It's what Joey would have wanted. Okay. Hai Sulu. Thanks. Kama hivyo basi kumbe ndio angetaka. Si pale kumbe sasa tutaweja kumuongeza kitu ingine ya haja ndani yake. Ile missile bado. Sasa itabidi pale basi tumemzindikisha pamoja nayo. Ama pamoja na yeye wote upande wa pili. Ndio. Ilikuwa ngani uzuni waishe maskini pale kumbe kwa wenje tu. Lakini sasa manze pale basi kweli hakuna lingine. Ehe. Waliamulia sasa kumbe hakuna otherwise. Ehe.
brother. Sasa wewe na hii misairo mutaenda kuongeleshana nayo huko huko. Kwani sisi wenyewe hatuna lingine chenye tunaweza tukakupatia kama zawadi. Makosa makosa. Moyo hapa ni kilio, lakini nakuelewa jamaa mzee, amini usiamini, yeye mwenyewe pale basi ndiye akaja kujitenda hapa. Wolala. Woi. Da koila utirweli la dieta ke shoka. Ayayaye. Kijanani onori onori upande wa pili kule barini. Safi safi. Mahoro atamshughulikia. Ehe. Wowo lala. Haisulu. Kama mbaya mbaya. Wala na. Na amerudia kuonyesha basi ni Black Sea Lady aka Special Forces. Asanti kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu Daddy. One click. DJ Smith. DJ Santos.